Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor John Gahu wa kanisa la Blessings Revival Center. Na siku ya leo nimekuja ili niweze kugawana na wewe neno la Mungu. Najua ya kwamba niko na watu wengi ambao walikuwa wameningojea, lakini kama kawaida hitirafu za kimitambo hapa na pale lazima wakati mwingine zinakuwepo. Lakini sasa hivi nimeweza kuwasili na ili tukaweze kugawana neno la Mungu. Na kila mahali ulipo ningetaka ujiandae, ujitayarishe na ili tukaweze kulisikiza neno la Mungu. Siku ya leo najua kwamba ni siku ambayo Mungu atatubariki, Mungu atatufanyia mambo ambayo ni ya kiajabu. Na hivyo ni mzuri kila mahali ulipo uweze kuandaa roho yako, kwa sababu Mungu ataweza kutembelea kwa njia ambayo si ya kawaida. Lakini kabla tuendelee, ningetaka kwanza tuombe na ili Mwenyezi Mungu akaweze kutubariki. Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, twakushukuru, twasema ni asanti kwa sababu ya wakati huu ambao umeweza kuwa nasi mfano wa falme. Ni asanti Yesu kwa sababu ya mtazamaji wangu kila mahali alipo. Bwana Mungu, nambariki katika jina la mwanao Yesu Kristo. Ni asanti Yesu hata kwa sababu ya wakati huu ambao umetuandalia. Kunalo neno ambalo umenipatia mimi kama mchungaji wako mfalme wa falme, na ili nikaweze kulinena kwa watu wako Bwana wa mabwana. Yesu Kristo, najua ya kwamba kupitia nguvu zako na kupitia neema yako nitaweza kulinena hili neno na watu wako wataweza kubarikiwa. Najua ya kwamba kuna watu ambao maisha yao itakuja kubadilika siku ya leo. Najua kuna wao walikuwa wamefika mwisho, lakini Yesu Kristo kupitia neno lako siku ya leo ataweza kuwa na mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu, kuja uanze pamoja nasi. Kuja Mungu ukaweze kunipatia ufunuo wa neno lako ya kiundani katika jina la Yesu Kristo. Mbariki yule ambaye anitazama, nibariki mimi kama mchungaji wako. Wacha maneno yako yakaweze kuingia ndani ya tumbo yangu, na ili kila neno ambalo nitakalo nena lisikue ni neno langu wala liwe ni neno lako mfano wa falme, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Wakati huu mfumo wa falme ambao kuna shida nyingi ambayo imekuba nchi nzima na dunia nzima. Yesu Kristo, najua nchi yetu imeweza kuwa na changamoto nyingi, iwe ni changamoto za kiuchumi, iwe ni changamoto za kiafya, iwe ni mambo ya masomo, mambo mingi imekuwa ni shida. Yesu Kristo, najua ya kwamba wewe unaenda kutuletea suluhisho, kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi na mwisho wa kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo, endelea kuwa nasi, endelea kutubariki, endelea kutufanyia makuu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini. Amen, amen. Mungu akubariki sana kila mahali ulipo. Na sasa hivi ningetaka tuende moja kwa moja hadi katika neno la Mungu. Na siku ya leo nataka nikuambia kwamba Mungu analo jambo ambalo amekuandalia, na najua ya kwamba ataweza kubariki. Ningeomba tu niweze kuketi chini na ili tuweze kusikiza neno la Mungu pamoja. Kama kawaida, wakati ambao unatazama ama huo unanitazama, mimi hukwambia kwamba ni vizuri unaachilia maisha yako kwa Mungu. Ni vizuri unajiachilia kwa Mwenyezi Mungu. Ni vizuri unaambia Mungu achukue ushukani. Na hivyo ndivyo mimi nimekuja kukuambia siku ya leo, ya kwamba ili Mungu aweze kukubariki lazima uache mambo yote mabaya, na lazima uweze kuingia kwa Mungu. Lazima ukubali Mungu aingie ndani yako na ili aweze kukubariki. Siku ya leo ninalo neno, na neno ambalo litakuwa baraka kwako, na neno ambalo litawapatia watu wengi tumaini. Nataka tuanzie kusoma katika Genesis 32 verse 28. Hiyo ni Mwanzo 32 mstari wa 28. Mwanzo 32 mstari wa 28. Kama uko pale nyumbani, ningetaka ufungue Genesis chapter 32, twende verse 28. Let me read. Wacha nisome. Then the man said, naye huyo mtu akasema, your name will not be Jacob. Ya kwamba jina lako halitakuwa Yakubu. Your name will now be Israel. Jina lako kuanzia siku ya leo
utakuwa naitwa Israeli. I give you this name, nimekupatia hili jina, because you have fought, kwa sababu umepigana na Mungu wako, with God and with men, na hata kwa umepigana na Mungu na hata na binadamu, and you have won, na umeshinda. Huyu alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Yakobo, na Yakobo alikuwa mtoto wake Isaac ama Isaac, na walikuwa wamezaliwa wakiwa watoto wawili. Yakobo alikuwa ndiye alikuwa second born, naye first born alikuwa anaitwa Esau. Ukiweza kurudi hapo nyuma utakumbuka ya kwamba ilifika wakati Isaac akataka kuwabariki watoto wake, na wote akawaambia waweze kumletea chakula na ili akule. Naye Esau akaenda kuinda wanyama pale kichakani na akaweza kuchelewa. Lakini alipochelewa, mama ya Yakubu wakapanga na Yakubu, na Yakubu akaweza kubarikiwa. Pale pale Esau ndiye alikuwa anastahili kubarikiwa kwanza, lakini Yakubu ndiye alibarikiwa. Ningetaka nikuambia kwamba wakati Yakubu alibarikiwa, naye Esau akakuja kwa babake Isaac kuomba baraka, Isaac aliweza kumwambia kwamba baraka zako niliweza kuzipatiana kwa Yakubu. Na Yakubu akakuwa mtu ambaye kuanzia wakati ule amepewa baraka na mzazi wake ambaye alikuwa amemzaa. Naye Mungu akiwa juu mbinguni akaweza kupiga lile jambo muhuri, na Yakubu akakuwa mtu ambaye amebarikiwa kuanzia wakati huo. Diposa tunaona katika Genesis chapter 32 verse 28 ama Mwanzo 30 mstari wa 28. Ni wakati Yakubu alikuwa anapigana na malaika wa Mungu. Mungu akatumia Yakubu malaika, na Yakubu akiwa kwenye usingizi wakapigana sana na yule malaika. Lakini mwisho Yakubu akaweza kumshinda yule malaika. Naye yule malaika akamwambia Yakubu, kuanzia siku ya leo hautakuwa unaitwa Yakubu, utakuwa unaitwa Israeli. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba Yakubu alianza kuitwa jina ambalo ni jina kubwa. Hilo ina maana ya kwamba Yakubu aliacha kuwa mtu mmoja na akaitwa nation, a bigger nation. Hiyo nimekuja kukuambia siku ya leo, Mungu kunalo jambo anakuandalia. Ukiangalia zile shida ambazo Yakubu alikuwa amepitia, malaika wa Mungu amemwambia ya kwamba kwa sababu umepigana na watu, umepigana na binadamu na umeweza kuwashinda, umepigana na mambo ya ulimwengu na umeweza kuyashinda, umepigana hata siku ya leo umepigana na malaika wa Mungu na umeweza kumshinda. Diposa mimi nasema ya kwamba kuanzia siku ya leo utashikoma kuitwa Yakubu na utaitwa Israeli. Ningetaka twende moja kwa moja hadi kitabu cha Second Peter, Petero wa pili, Second Peter, fungua pamoja na mimi kitabu cha Second Peter chapter 1 verse 4. Second Peter chapter 1 verse 4. Through which he also gave us the very great and rich gifts that he promised us. With these gifts you can share in being like God. Ya kwamba kupitia yale mambo Mungu akatupatia mambo mingi ama zawadi nyingi, na kupitia zile zawadi ndizo sisi tunaweza kuwa kama Mungu. Kumbuka neno la siku ya leo, Mungu amemuongelesha Yakubu na amemwambia kwamba kuanzia siku ya leo utakoma kuitwa Yakubu na utaanza kuitwa Israeli. Naye Mungu katika kitabu cha Petero wa pili, kwanza mstari wa 4 inasema ya kwamba kupitia zile vipawa ambazo Mungu ametupatia, ya kwamba tunaweza zitumia na tukaweza kufanana na Mungu, and share in being like God, and so you will escape the ruin that comes to people. Na ya kwamba ukitumia zile vipawa utaweza kuondokea zile shida ambazo zinakuja kwa binadamu in the world because of evil things they want. Utaweza kuondokea zile shida ambazo zinakuba wanadamu kwa sababu ya yale mambo mabaya ambayo wao huwa wanatenda. Ningetaka tutoke hapo Second Peter, tuende katika Mathayo 4 mstari wa 4. Matthew chapter 4 verse 4.
Jesus answered, na Yesu akajibu akasema, the scripture says, ya kwamba maandiko inasema, it is not just bread that keeps people alive, sio mkate tu unafanya mtu aishi. Their lives depend on what God says. Maisha yao wanaishi kulingana na vile Mungu amesema. Yesu Kristo wakati mmoja akaongelesha shetani. Akamwambia, ewe shetani, ninakuambia wakati huu ya kwamba sio mkate unafanya mtu aishi, lakini ni vile Mungu amesema, ni neno la Mungu linafanya mtu aishi. Nataka uangalie vile malaika wa Mungu amemwambia mtumishi wake Yakobo ya kwamba kuanzia siku ya leo hautaitwa Yakobo, lakini utaitwa Israeli. Naye Yesu hapa amemwambia shetani ya kwamba sio mkate tu unafanya mtu aishi, lakini ni neno la Mungu. Hili neno nimekusomea ambalo liko Mathayo, nataka nikuonyeshe ya kwamba sio kwa sababu ya mambo makubwa ambayo atafanya uishi, lakini ni kwa sababu ya vile Mungu atasema maisha yako yatakuwa. Kama Mungu atasema maisha yako itakuwa imeinuliwa, hata binadamu waseme nini, maisha yako imesimama. Hata Mungu akisema maisha yako itaweza kuisha, hata watu waseme nini, maisha yako itaweza kufika kikomo. Mungu akisema ya kwamba wewe utabarikiwa, hata watu waseme ya kwamba wewe umelaaniwa, maisha yako itabaki kuwa imebarikiwa. Yesu Kristo amesema ya kwamba sio mkate tu unafanya mtu aishi, lakini ni vile Mungu amesema. Nataka tuende pamoja katika Akorintho wa pili. Akorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 5, 2 Corinthians chapter 5 and verse 17. 2 Corinthians chapter 5 and verse 17. 2 Corinthians, Akorintho wa pili, 5 mstari wa 17. When anyone is in Christ, wakati kila mtu yuko ndani ya Kristo, it is a whole new world. Hiyo huanza kuwa mwanzo mpya, ama kwake inakuwa ni dunia mpya. The old things are gone, yale mambo mazee huwa yanatoroka. Suddenly everything is new. Na wakati huo huo kila kitu kinakuwa kipya. Paulo akanenea kanisa la Korintho akawaambia ya kwamba kile wakati kila mtu anakuja kwa Kristo, yale mambo mzee hukuja kufika kikomo wakati ule, na kuanzia wakati ule anaweza kuyapokea maisha mapya. Na kuanzia wakati ule anakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Paulo akasema ya kwamba, narudia tena, akawaambia Wakorintho ya kwamba wakati mtu ametoka kwa ile saidi nyingine amekuja kwa Kristo, maisha yake huwa yanabadilishwa na anafanywa kuwa kiumbe kipya. Mambo yake huwa yanabadilishwa na yanafanywa kuwa mambo mapya. Kama ulikuwa na mambo ambayo ulikuwa unapitia ambayo ni magumu, wakati umekuja kwa Kristo maisha yako inabadilishwa na inakuwa mpya. Kumbuka Yesu Kristo alimwambia shetani ya kwamba katika Mathayo 4 mstari wa 4 ya kwamba sio mkate utamfanya mtu aishi, lakini ni neno la Mungu ambalo Mungu atatamka. Na siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba kama vile malaika wa Mungu alimuongelesha Yakobo, akamwambia ya kwamba Mungu amesema hata kama umepigana na binadamu na umewashinda, na sasa hivi umeweza kupigana na malaika wa Mungu na umemshinda, kuanzia siku ya leo haitwaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Diposa nasema ya kwamba hata wewe kuanzia siku ya leo hautaitwa Yakobo, hautaitwa maskini, hautaitwa mgonjwa. Kuanzia siku ya leo utaitwa mtu ambaye amepona, hautaitwa mtu mwenye shida, utaitwa mtu ambaye ni tajiri. Kama vile malaika alimwambia Yakobo, kuanzia siku ya leo, kwa sababu umepigana na mambo ya dunia na yote umeyashinda, kwa sababu umepigana na watu wa dunia na wote umewashinda, kwa sababu hata siku ya leo umepigana na malaika wa Mungu na umeweza kumshinda, nakwambia
kuanzia siku ya leo hautaitwa Yakobo tena, utaitwa baba wa dunia. Nami nakuja kuongelesha maisha yako siku ya leo, na nakuambia ya kwamba kuanzia siku ya leo hautaitwa mtu ambaye anapitia yale mambo magumu ambayo unapitia. Kuanzia siku ya leo utaitwa mtu ambaye amebarikiwa. Kuanzia siku ya leo utaitwa mtu ambaye ako na baraka. Kuanzia siku ya leo hautaitwa mtu mgonjwa. Kuanzia siku ya leo utaitwa mtu mwenye afya. Kuanzia siku ya leo hautaitwa mtu ambaye hajaolewa. Kuanzia siku ya leo utaitwa bibi ya mtu. Kuanzia siku ya leo hautaitwa maskini. Kuanzia siku ya leo utaitwa mtu mwenye biashara, kwa sababu Mungu alimwambia Yakobo, kwa sababu umepigana na wadadamu na umewashinda, kwa sababu umevumilia shida za dunia na umezishinda, na siku ya leo malaika wa Mungu amekuja amepigana na wewe na umeweza kumshinda, nami naongea kwamba hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Nami kama mtumishi wa Mungu na kuongelesha kila mahali ulipo, kuanzia siku ya leo kuendelea mbele, utaweza kuitwa mshindi, utaweza kuitwa mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu akaongelesha shetani katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 4. Akamwambia ya kwamba sio mkate utafanya mtu aishi, lakini ni vile Mungu atanena. Na nakwambia siku ya leo, si kwa sababu ya mambo ambayo unatizama kwa macho yako ambayo yatakufanya uishi, lakini ni kwa sababu ya vile Mungu atasema. Watu wanaweza kuwa wamesema mambo mingi kukuhusu, hata manabii wanaweza kuwa wamesema mambo mingi kukuhusu, lakini nakwambia ya kwamba sio kwa vile watu watasema, sio kwa vile unaangalia, labda wewe unaona uko na mali nyingi, ile mali inaweza ikafika mahali ishe, lakini vile Mungu amesema utaishi, kama vile Yesu alimwambia shetani ya kwamba sio mkate utafanya mtu aishi, lakini neno la Mungu. Mungu akishanena siku ya leo, vile Mungu atasema hivyo ndivyo maisha yako itakuwa. Na mimi nakutabiria siku ya leo na kuambia ya kwamba kama vile malaika wa Mungu alimwambia Yakobo ya kwamba kuanzia siku ya leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Nami kama mtumishi wa Mungu na kuongelesha maisha yako, na nakwambia kuanzia siku ya leo hautaitwa mtu ambaye ameshindwa, utaitwa mtu ambaye ameshinda katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Korintho wa pili 5 mstari wa 7 tumesema ya kwamba we live by what we believe, tunaishi kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaamini, not by what we see. Tunaishi kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaamini ya kwamba yatatendeka, lakini si kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaona kwa macho yetu. Ningetaka nikuambia ya kwamba hatutaishi kama nchi ya Kenya, dunia nzima haitaishi kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaona. Watu wakiangalia kila siku kuanzia saa 9 mpaka saa 10, tunamwangalia mtangazaji akisema ya kwamba watu kadha wa kadha, watu 20, watu 30 wameweza kuambukizwa ugonjwa wa corona. Ukienda station nyingine unaona ya kwamba watu wanatangazwa wengi wameweza kupata huu ugonjwa. Ukienda kwingine kuna tangazo ya kwamba watu wengi watakufa. Najua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tumeambiwa, na ingine tunatizama tunaona hii ni ukweli. Lakini katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7 Yesu Kristo akaongelesha Paulo, naye Paulo akaongelesha kanisa la Korintho, akawaambia ya kwamba hatutaishi kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaona, tutaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Kama vile Mungu ameongelesha malaika, akamwambia malaika wa shetani, akamwambia hautaishi kwa sababu ya mkate. Unaweza sema ya kwamba wewe utaishi kwa sababu sasa hivi unaona uko na mali nyingi, lakini wacha nikwambie ya kwamba hautaishi kwa sababu ya kile unaona, utaishi kwa sababu ya kile unajua ya kwamba Mungu atakutendea. Yesu Kristo amesema ya kwamba huwa tunaishi kwa sababu ya yale maneno ambayo Mungu amesema yatatendeka kwa maisha yetu. Na siku ya leo mimi nimesema ya kwamba kama mchungaji wa Mungu, ya kwamba wewe shida zina ambazo unapitia siku ya leo zitaweza kufika mwisho na utaishi maisha mazuri. Nataka uchukue hatua ya imani na uamini pamoja na mimi ya kwamba mambo yako
yako itaweza kubaridika. Nataka tuamini pamoja ya kwamba kile kitu ambacho kinaendelea katika nchi yetu ya Kenya, iwe ni ugonjwa ya corona, ya kwamba mambo itakuja kubadilika na tutaanza kuwa watu wenye furaha. Najua watu wengi wameweza kumaliziwa kazi zao. Serikali inasema ya kwamba ni watu 1030 ambao kazi zao zimeweza kupotea. Lakini mimi nikiweza kuangalia, naona ni maelfu nyingi za kazi ambazo zimeweza kuisha. Na nataka nikuambie siku ya leo, tukimwamini Mungu mimi na wewe, mambo yataweza kubadilika. Na kama vile Mungu amesema ya kwamba atabariki watu wake, kama vile Mungu amesema ya kwamba atatuondolea mambo yote mabaya, tukiweza kumbadilikia, nakwambia siku ya leo tuamini ya kwamba Yesu Kristo anakuja kubadilisha mambo na anakuja kutupatia maisha mapya katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Mungu alinenea Yakobo, akamwambia ya kwamba kuanzia siku ya leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Nimekuambia kuanzia sasa hivi ukiamini pamoja nami, maisha yako itaweza kuchukua tanova na utaanza kupokea maisha mapya. Ulikuwa umeangalia ukaona umefika mwisho. Labda ni kazi yako ulikuwa unaona imefika mwisho. Lakini nataka tuamini ya kwamba kuanzia wakati huu mambo itaweza kubadilika katika maisha yako. Wengine wakipitia shida, wewe kuanzia wakati huu nataka uamini kama vile kitabu cha Mungu kimenena katika Wakorintho wa pili, ya kwamba hatuishi kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaona, tunaishi kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaamini ya kwamba Mungu atayatenda. Nataka tuamini ya kwamba kuanzia sasa hivi maisha yako itaweza kubadilika na utapokea maisha mapya. Yesu Kristo amesema ya kwamba wakati mtu ametoka katika ule ule mwangu mwingine na ameweza kuingia katika Kristo, maisha yake hubadilika na inakuwa maisha mapya kuanzia wakati ule. Naye Paulo amesema ya kwamba yule mtu ambaye amebadilika na ameingia katika Kristo amefanywa kuwa kiumbe kipya. Hawataweza kuishi kwa sababu ya yale mambo maona, lakini ataishi kwa sababu ya yale mambo anaamini ya kwamba Mungu atamtendea. Siku ya leo nasema ya kwamba wewe utakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Wewe utakuwa mtu ambaye ameinuliwa. Zile shida ambazo ulikuwa unaona kama zitakumaliza, na nena kuanzia wakati huu ya kwamba hizo shida zitaenda na zitakuacha ukuwa mzima. Labda ulikuwa umerudi nyuma na ukamwacha Mungu, lakini nakwambia ya kwamba ukimwamini Mungu wakati huu, maisha yako itabadilika, itakuwa mabaya na ikuwe mazuri, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu amekuja kukunenea siku ya leo. Najua ya kwamba kuna mtu alikuwa amefika mwisho. Amejaribu kuolewa mara ya kwanza akatoka katika ile ndoa. Nakuja kukunenea siku ya leo, yule mtu ambaye anakuja kupatana na wewe ni mtu ambaye mtajenga ndoa pamoja na itakuwa ndoa yenye furaha. Najua kuna mtu ambaye anatizama biashara yake ilikuwa imefika mwisho, lakini wewe ukaona ya kwamba yako biashara imeisha. Sisi tunakuongelesha siku ya leo, na mimi ni kuwa kama mchungaji wa Mungu na kunenea na kuambia ile biashara itaweza kurudi na maisha yako itakuwa mazuri kuanzia wakati huu kwenda mbele. Kuna mwingine yuko pale anasema, mimi mchungaji wa Mungu niliweza kuwa mgonjwa na ule ugonjwa nimegonjeka, daktari anasema ni miaka 5, ni miaka 2, ni mwaka 1, ni miezi nimebakisha niweze kutoka katika huu ulimwengu. Lakini mimi na kunenea ya kwamba hautaishi kwa sababu yale mambo unaona. Unaona ugonjwa ndani yako, lakini nataka uamini ya kwamba kama vile Mungu amesema utaishi kwa sababu ya yale mambo unaamini ya kwamba Mungu atatenda katika maisha yako. Hata huo ugonjwa ambao unaona utaweza kukumaliza, amini ya kwamba ule ugonjwa hautakumaliza. Utaweza kuishi miaka mingi, utaweza kuongezwa miaka mingi, kwa sababu Mungu atakubariki na atakubadilishia maisha kuanzia wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Uko pale uko na jambo ambalo linakusumbua, nataka uamini pamoja na mimi ya kwamba Mungu atakubadilishia maisha na utaanza kuwa mtu ambaye amebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wengine walikuwa natamani kwenda ngambo, najua wengine walikuwa wamekata hata visa, lakini wakati ambao umekata visa ili janga la corona likaweza kukuja, lakini nataka tuamini ya kwamba ile visa ambayo ulikuwa umekata
na ile mahali ulikuwa unataka kwenda ngambo, labda ni kwenda kufanya kazi, ya kwamba utafikiana na utaweza kufika katika ile nchi ambayo ulikuwa unaweza kwenda katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wanaweza kuwa wamekuinukia, watoto wanaweza kuwa wamekuinukia, lakini kuanzia siku ya leo nataka uamini ya kwamba hata kama ni watu walikuwa wamekuinukia, kuanzia siku ya leo wataanza kukutafuta, kwa sababu wewe utaanza kuitwa mbarikiwa, wewe utaanza kuitwa mtu wa kusaidiana, wewe hautaitwa mtu wa kusaidiwa katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo neno la Mungu limesema, na najua ya kwamba Mungu ataendelea kukubariki, Mungu ataendelea kufanya mambo makuu. Kabla tuombe, labda ungekuwa pale na ungetaka kusimama na kazi ya Mungu, ungetaka kumshikilia mchungaji na ili injili iweze kuendelea, ungetaka kusimama na mchungaji kwa njia yote ile, ningeomba utumie nambari ya 0715 619 700. Narudia tena, labda uko pale ungetaka kusimama na mimi kama mchungaji wa Mungu, tumia nambari 0715 619 700. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema ukienda kufanya vile. Sasa wakati huu nataka uchukue hatua ya imani, na ili tukaweze kuomba pamoja. Na najua ya kwamba kuna watu ambao maisha yao inaenda kubadilika wakati huu. Si ni sali ambalo linakuja, lakini ni kuanzia wakati huu. Najua kuna mtu ambaye anakuja kubadilishwa maisha yake, najua kuna mtu ambaye anakuja kufunikwa na favor ya Mungu. Najua kuna mtu anakuja kupigiwa simu na aitwe na mtu ambaye atampatia kazi. Najua kuna mtu anakuja kupigiwa simu na adui yake alikuwa amemnyang'anya na ataweza kurudishiwa mali yake. Najua kuna mtu anakuja kutafutwa wakati huu, na ili akakuwa bwana ama bibi ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, tunakuomba, tunakushukuru. Nasema ni asante Mungu kwa sababu ya wakati huu. Nasema ni asante Mungu kwa sababu ya mtazamaji wangu. Kila mahali alipo, wale ambao wako katika nchi ya Kenya na wale ambao wako katika nchi za ng'ambo, Mungu wa mbinguni ni wote na wabarikisha. Nasema ya kwamba kuanzia wakati huu wao hawataitwa Yakobo, wataitwa Israeli. Wao hawataitwa maskini, wataitwa matajiri. Wao hawataitwa watu wa kuomba, wataitwa watu wa kupeana. Wao hawataitwa wagonjwa, wataitwa watu wenye afya katika jina la Yesu Kristo. Wao hawatakuwa watu wa kushindwa, watakuwa watu wa kushinda katika jina la Yesu Kristo. Naongelesha maisha ya huyu ambaye anatizama, naongelesha maisha yake, na nasema yabadilike kuanzia wakati huu. Maisha ya shida, maisha ya kunungunika, nasema ifike mwisho kuanzia wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye hana pesa katika maisha yake, namuongelesha pesa ikaweze kumtafuta. Yule ambaye kazi imeweza kusimama, naongeleza ile kazi ikaweze kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umembariki. Ni asante Yesu kwa sababu umeinua. Nami kama mchungaji wako, mfalme wa falme, naongea baraka juu ya maisha yangu. Naongea baraka juu ya maisha yangu. Naongea baraka juu ya familia yangu. Naongea baraka juu ya watoto wangu. Yesu Kristo, endelea kuniweka neema yako, endelea kunijaza na neno lako takatifu. Wacha niendelee kuwa baraka kati ya hawa watu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu kwa sababu ya yule ambaye alikuwa amenibariki, yule ambaye alisimama nami na niweze kuenda katika mtandao. Mungu wa mbinguni akiwa mahali alipombariki, mfanyie mambo ya ajabu. Wacha Mungu akaweze kupokea fedha kuanzia wakati huu kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na atakuamini. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana kila mahali ulipo. Pokea baraka za Mungu, pokea neema ya Mungu. Na ningetaka ukuwa mahali ulipo uamini ya kwamba Mungu amebadilisha maisha yako, na maisha yako imeanza kuwa mpya
Kama ni kazi ilikuwa imeisha, nataka uamini ya kwamba hiyo kazi imerudi kuanzia wakati huu. Kama vile neno la Mungu limesema ya kwamba hatuishi kwa sababu ya yale mambo tunaona, lakini tunaishi kwa sababu ya yale mambo ambayo tunajua ya kwamba Mungu ameyatenda. Nataka ujue ya kwamba yale mambo Mungu amekutendea katika maisha yako yametendeka wakati huu, na hakuna nafasi shetani atachukua tena akunyang'anye hizo baraka. Katika jina la Yesu Kristo nasema nimekubariki. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema. Ningetaka kuomba na wewe kama umeweza kusimama na mimi kama mchungaji, iwe ni wakati huu ama baada ya ibada. Nasema Mungu akubariki, Mungu akuinue. Ni asante Yesu kwa sababu yule yote mtu ambaye amesimama na mimi kama mchungaji wako, na ile injili yako iendelee. Yesu Kristo, naongea baraka zako kwa maisha ya huyu, na nasema kila kitu ambacho ameweza kubariki neno lako nalo, Yesu Kristo nasema kirejeshwe mara 100 kwa 100. Wacha baraka zako zikaweze kujaa kwa mifuko yake. Wacha baraka zako zikaweze kuingia katika akaunti zake za benki na zikaweze kujaa katika jina la Yesu Kristo. Nayabariki mikono yake ambayo anafanya kazi nayo, nabariki mdomo wake ambao anaongea na customer na wao, ama ambao unaongea na waajiri wake na huo mfano wa falme. Nambariki na muinua katika jina la Yesu Kristo. Nasema umebarikiwa. Kila mahali ulipo, sema amen. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Kila mahali ulipo, sema amen. Sema amen. Mungu akubariki sana. Mpaka wakati mwingine, hii injili najua ya kwamba itakuwa tena na itakuwa inarudiwa katika mtandao wa Facebook. Ningetaka uweze kushare kwa watu wengi. Ningetaka uweze kushare kwa watu wengi ili nao waweze kuwa wamebarikiwa. Nasema umebarikiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Shalom, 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 shalom. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema.